Penzi mtazamaji, karibu ndani ya Momogusi TV Enkoro Yomogusi. Mwili wa mwenda zake Hellen Wendy utaweza kufika nchini Kenya hapo kesho. Kumbuka kwamba Hellen Wendy aliweza kufa maji ambapo alienda kuogelea kwenye swimming pool moja katika nchi ya Canada. Siku ya leo tumekita kambi katika uwanja wa ndege tukingoja wazazi wake wawasili. Lakini waliweza kubadilisha na ikapainika kwamba siku ya kesho ndiyo ambayo watawasili kimoja pamoja na mwili. Basi mpenzi mtazamaji, kwa habari hii na kusiupate kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwamogusi TV, maana hapa ndipo ambapo tutakuletea matokeo haya moja kwa moja, mwili ukiwasili katika uwanja wa ndege na moja kwa moja tukiupeleka hadi kule nyumbani maeneo ya Kisii. Hapo awali wiki hii wazazi wake waliweza kwenda hadi nchi ya Canada ili kujionea wao wenyewe aliko kufia mwanao Hellen Wendy. Na hiki ndicho ambacho walichokifanya pale. Asante mpenzi mtazamaji kwa kufuatilia haya yote. Sasa kesho ndio siku ile ambayo umekuwa ukingoja. Wengi wamekuwa kiulizia kwamba je, Wendy amezikwa? Kesho ungana nasi kwenye msafara wa moja kwa moja toka Nairobi hadi Kisii. Usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwamogusi TV, maana tutakuletea habari yote atakapofikishwa Kisii, na pia siku ya maziko tutaweza kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka kwao Hellen Wendy. Endelea kutazama Mwamogusi TV. Enero Enkoro Yomogusi. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Magati. Ningependa kusema juu ya Hellen. Hellen tumejuana 2019 tukiwa shelter pale downtown. Kutoka hapo tumegrow naye mpaka wa leo. Hellen kama sistangu, chochote Hellen anafanya huwa ananiambia we normally share some issues pamoja. Okay, siongea mengi kuhusu Hellen juu mengi yamezungumzwa. Nasongea kitu kifupi tu. Ilikuwa tu tarehe 14 ambako nadhani ndio tulikula sapa ya mwisho na Hellen. Ikiwa kwangu Hellen ameniita, akaniambia Magati, I have a surprise for you. Kuja tusaye. Nikakimbia pale. Nikapata Hellen na na Alfonso anapika. Hellen akaniambia kwamba Magati leo huo unatupikia gas kusote. Wakati mwingine napikia mandazi, napika chapati. Hellen napenda chapati sangu. Wakati kwa Toronto lasima niambie Magati nipikie chapati nilete. Ama kuja tupike chapati, tufanya nini tukule. So siku ya tarehe 14 ndipo Hellen na ameniita. Kufika kwake akaniambia Magati, leo nataka uketi uwe mgeni wetu. Usiingie chikoni, nataka tuketi uwe mgeni wetu. Mimi upenda kupika. Nikaingia chikoni para kaniambia pana, rudi tu keti. Yenye nikarudi nikaketi, wakapika, tukakula pamoja. Tukakaa na Hellen, nimetoka kwa Hellen sana na usiku. Nikakuja kwangu. Tumekuwa tukiongea na yeye hadi tarehe 18.
alipotoka kasini akanipigia magati nimetoka job. Nataka kwenda kutembea kidogo, nikamwambia sawa sawa. Lakini nikamwambia hata leo nimepika mandazi nyingi sana. Tunaitaga egetonga, wale wanajua kwa Kikisi. Nikamwambia nimechasa egetonga. But nakupakia nyingi sana. Nafanya nini? Nakuleta. Akaniambia sawa sawa. Kidogo kidogo nikamwona ako online live, nikamjoin. Ndipo mchoe nikapata wako yeye na brother yake, tukakuwa sisi watu watatu. Tukaona na swim, akaniambia, akatuambia she swimming. Tukaanza kumtazama kule. Mtu wa kwanza kutoka online, brother yake ndiye alitoka online. Akatuacha mimi na Hellen. Hellen akaniambia magatu yenda kasi, nenda job, enda kasi, tulete pesa tukule. Nikamwambia nafanya nini, naenda. Nikajitayarisha, tukaanza mwendo kwenda sasa job. Kufika njiani nikapata simu kutoka kwa brother yake. Before hiyo Hellen akaendelea kwenda kusimu, nika drop kitu kingine kwa ofisi dakika moja, nikarudi online kuangalia online, simu ya Hellen iko on. Pati sifanyi nini? Simuoni. Nikamgoja kama dakika tano. Sioni akifanya nini, sioni akirudi. Although naona maji yanatembea tembea kwa swimming, sikumuona. Mi nikatoka online. Tukachitaisha, tukaenda kwa, on the way going, brother kakanipigia simu. Kenisa magati? Niliwacha na Hellen online, ulimalisana jina ye. Kitu mi ni mwambia nika dakika tano, nikatoka. But tunaelekea hiyo njia, pengine tunakutana na Hellen. Eno kukitu aniambia, magati, kwa hiyo Facebook, epu ingia online, ufanya nini? Uangaria upiche tu mzuri. Nikarudi online, kuangaria. Ile dakika ya kumi na nadhania kumi na moja ndio niliona Hellen akipiga nduru. Tena brother kakanipigia, kaniambia umecheki yo creep. Nikamwambia nimefanya nini, nimecheki yo creep. But wacha tuko njiani, tunaelekea ku hiyo side, nitakwambia issue ni gani. I mean, after some few minutes napata simu kutoka kwa rafiki yetu Mwenda Chafet kwamba Hellen akutuambia kwamba amekufa. Hellen hayuko hali nzuri. Immediately nikapigia rafiki yake boyfriend yake Arifonzi simu. Arifonzi akuchukua simu yangu, nikampigia mara tatu akuchukua simu. Rafiki yangu mwenye tulikuwa tunaenda naye anaitwa Cyrus, nikamwambia kujaribu kupigia Alphonse simu, maybe kuna shida imetokea. Alipochukua simu ndipo akatuambia mambo mbaya yametendeka. Tukamwomba address, tukakimbia mpaka penye walikuwa. Kufika kule ndipo tukapata maaskari. Nilikuwa kwanza kushuka kwa gari na immediately nikakutana na Alphonse. Alphonse anakimbia, akaniag akilia. Oh, yeah, what the heck?
Momogusi Nigo oendete kuligiriria Momogusi TV Enkoro Yomogusi.